Tazunguka na kuzunguka na kwenda fasi nyingine lakini unikamatie tu pale. Lugha moja na usemi umoja. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi umoja. Nikisema lugha kila mtu anaelewa lugha, sio vile wandugu? Na nikisema usemi kila mtu anaelewa usemi, sio vile? Kama kisinikuwa inasema hapa niko ninasema ni usemi. So lugha nayo lugha kuko lugha tofauti. Ndio tunasikia Kiingereza, niko nasema Kiswahili. Maana niko ninasema lugha ya Kiswahili. Tunasikia kuko mambo mbili. Basha kwa usemi na lugha. So ikiwa ninasema, ninasema. Na vile vile ninasema, hizi niko naongea ni Kiswahili. Nikitaka kusema kwamba sipendi tena kusema Kiswahili, nitaanza kusema Kifuleo. Nikianza kusema kama nikisema nitachoka na Kifuleo nitasema Kibembe leo. Nasema Kibembe. Naanza sema Chobale. Wanaweza saidie sana. Sina sikia. Hiyo ni nini? Hiyo sio usemi. Hiyo ni lugha. Sasa kuna kipindi ambacho natarisha mtu mwenye hajui ni Kiswahili, ni Kifuleo, ni Kibembe, ni Kishi, ni Kiingereza. Hakuna lugha yote anajua. Leo mtu anamuitaka na namna gani? Bubu. Bubu iko na lugha gani? Hana lugha. Lakini tunaongeaka naye sio vile. Kuko na ile lugha. Nilishangaa siku moja tulipokea mtu ambaye yeye hasemaki. Ni bubu. Sasa nikakuwa shangala kwa ghafla tu tunaanza kuongea na yeye. Bwana sasa sadie sana. Tunaanza kuongea mzuri, ananielewa na mimi ninamuelewa. Wakati niliuliza familia, huyu mtu alikuwa anasoma, wakaniambia ndio, alikuwa anasoma, anajua Kifaransa, anajua na Kiingereza. Waweza kusaidia sana. Bubu anajua Kifaransa, anajua na Kiingereza, lakini hajui kusema. Tunasikia, pako lugha na usemi. Sasa, kenyeke nishangaza, kumbe hata katika lugha za mabubu, nazo zinatofautiana. Kuna kipindi nao hawawezi wakaelewana. Na wakati nilimwambia sasa watu wa familia kwa sababu tunafika hapa Marekani na yeye ni bubu anabidi afanye kazi. Si ndio vile wapendwa? Sasa mumfundishe mumkwe mnatilia vile vingine ku TV ile juu ajifunze manani ma kwa sababu yeye alisoma ataelewa zile masaini nani sign language. Bakaniambia sema hivi yangu havielewaki hata kidogo. Sema sikiaki hata neno moja. Na ni lugha sasa tukiangalia tunaona kama ni lugha ya bubu ile wanasema na mikono. Lakini yeye haelewi hata kimoja. Lakini mtu mwenye kwa Afrika akisema na ile ile anaelewa. Wacha sasa sana. Kumbe kuko tofauti ya kusema na lugha pia. Sasa siku za mwanzo watu wote walikuwa na lugha moja na walikuwa na usemi umoja. Sasa wakati machafuko yalizidi, ukikumbuka kati ukisoma sura yake ya nani ya saba, utaona Mungu akagasabika akasema juu ya nini niliumba mwanadamu. Akaambia Nuhu utengeneza safina maana nataka niangamize, nateketeze. Mungu akateketeza ile story sitaenda kule sana kwa sababu nataka ni focus. Wacha sasa sana. Sasa nani kisha Mungu kuteketeza gharika ilikuwa ya kila mtu anajua habari za gharika. Wakapona watu munane tu ndani ya safina ambaye ilikuwa ni Nuhu na jamaa lake. Tuulizane vizuri. Tuulizane kwanza. Na ndio tutaelewa kama mule msafina mlitoka lugha moja tu. Wewe unasema lugha, lugha yako inafanana na ya mke wako. Watoto wako wataongea lugha gani? Hiyo hiyo. Sio vile? Kama unazaa mtu hapa anaanza wewe uko na ongea Kifuluga na mke wako anaongea Kifuluga. Mnatoka hapa mnaenda nchi nyingine. Mkifika kule mnazaa mtoto. Ule mtoto anakuwa anasema lugha gani? Lugha ya kule kwenye anaenda. Lakini yenye baba na mama walifanyaje? Walimfundisha. Sasa wakati watu walitoka katika safina, hii inanionyesha kwamba ilikuwa ni lugha moja ambayo Nuhu na familia yake walikuwa wanasema. Kwa sababu walikuwa ni watoto wa Nuhu na wakwe za Nuhu ndio walitoka msafini. Watu mnane tu. So wakaanza kunani wakaanza kuishi tena kama kawaida. Kisha katika kuongezeka Mungu alikuwa aliwaambia mukae mnani mtawanyike mchaze nchi.
Kwa sababu inchi ilikuwa hakuna tena watu, ni ile familia tu. Walisho saidia sana. Sasa wakati walikuwa bako wanaongezeka, kukapia tokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni shujaa, ambaye alikuwa anaitwa Nimrodi. Akasema, mie ninataka tujenge. Walisho saidia sana. Tujenge hii nafasi, tutie munara hapa, tujijengee jina hapa, na hii munara tutajenga hapa, mwisho yake ikuwe mbinguni. Wacha sasaidie sana. Papa watakuwa na mavizio zingine zenyezi kutofauti ya. Tujenge nyumba hapa, na nani mwisho ile nyumba ifike mbinguni. Angalia afya kitoka hapa, ikipanda kule, afikake mbinguni, sio vile. Lakini yeye alisema kwamba nyumba, mwisho ile nyumba ifike mbinguni. Sijika walikuwa nataka kukutana na Mungu sijui. Wacha sasaidie sana. Na watu wakakubali, wakasema ndio, tutafanya. Tutafanya. Na hapa ndio tulisikia tulisomewa hapa. Wakaanza kutengeneza, wakasema kwa tutafanya matofali na lami kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujenga hii mnara. Wakaanza kujenga. Na wakati walianza kujenga, Biblia inasema kwamba ukishuka hapo chini, Mungu akaangalia, akasema, hawa watu nikiwaacha, watafika. Wacha tusaidie sana. Na lengo ya Mungu haikuwa wao kushimama pale. Lengo ya Mungu ilikuwa ni wao kutawanyika katika dunia. Akasema hapana, tushuke. Bwana asifiwe sana. Ukisikia ile msemi tushuke, sio ya mtu umoja. Ina maana Mungu alifanya kikao, akasema hapana, tushuke. Twende tuangalie hawa watu wako wanafanya nini. Bwana asifiwe sana. Huko kitu ambacho kinakuwa kinamtisha ni Mungu, ni shetani. Kuwa na lugha moja na usemi mmoja. Mwanzo saidia sana. Mungu aliona kwamba watu wakisema pamoja, watu wakikuwa pamoja, kila chochote ambacho wanakihitaji, wanakitaka, kitafanikishwa. Na ndio maana alisema kama acha twende tuangalie, kwa sababu hii wenyewe wako wanawaza batafikia tu. Mungu hakuona kama biko impossible, aliona kama biko possible. Wakati watu wako pamoja. Bwana saidie sana. Baba, kitu kimoja ambacho kinifundisha hapa, hao watu hawakuwa tu pamoja. Walikuwa pamoja na walikuwa kwa umoja. Kwa sababu watu wanaweza kuwa pamoja lakini wasikuwe kwa umoja. Sio vile. Tuko tunaviona katika familia. Mnaingia nini wote mlango mmoja, mnaingia ndani ya nyumba na kutoka mnatokea kwa ile mlango mmoja. Lakini ukienda wauliza, kila mtu yuko na yake. Bwana saidie sana. Kila mtu yuko na yake. Hakuna mwenye anaongea na mwenzake. Lakini wako pamoja. Sio vile. Wako pamoja, wanaishi pamoja. Lakini kila wanaishi pamoja lakini hawako kwa umoja. Ujumbe wa leo ndugu yangu. Mpendo. Katika familia la kiroho na katika familia la kimwili. Tukue pamoja kwa umoja. Kila kitu ambacho tutataka tutakifanikisha. Sasa kuna kipindi ambacho fikiria kwamba mwanadamu, Mungu anaona kama huyu mwanadamu mwenyewe ako anawaza. Hata kama yeye Mungu aliona kwamba huyu haweza kafikia. Lakini kwa sababu aliona kwamba wana umoja, akaona kwamba vyote vinawezekana. Ndio akasema atatushuki. Kwa sababu alikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, bikabidi Mungu ashuke kwenda kuangalia. Mwanzo saidia sana. Amen. Wakati watu wanakutana na pamoja kwa umoja, Mungu anakuwa anashuka aende angalie. Ninataka Mungu atuafika tuangalie siku ya leo. Amen. Kuko vitu ambavyo vinasumbua kwa hii dunia ambayo tunaishi, ni kitu kimoja tu, lugha na usemi. Wakati tulikuwa hapa Marekani, ukiangalia vitu vyenyewe vinatia Amerika pamoja ni lugha. Wewe sasa saidia sana. Unatoka kwenye unatoka, mie nilikuwa na kifulero yangu huko na Kiswahili, lakini akanambia baba mbele ya kuongea na wenzako, wewe ndio soma Kiingereza. Tena ni bure. Bwana sasa saidia sana. Sasa walikutanana wakaona kwamba kenye kitawatia pamoja ni lugha. Angalia kisi Kongo iko kwa leo. Tuko na lugha ngapi? Kapre sasa ikani. Lugha nasionale ni ngapi?
Unatoka mie mswahili naenda kisha sana na huyu ni mnyarwanda huyu. Wazi ni murundi. Juu ya nini? Niko nataka naji kangamua niseme Lingala lakini mwele Lingala mko kaliko kifulero. Kifulero. Mwaza msaidie sana. Ya, najua gisi unaona gisi kabila ziko nyingi sana na lugha ziko tofauti. Najua gisi watu wako tofauti. Mwaza msaidie sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu mahali popote Mkristo anaenda wanakuwaka pamoja. Haleluya. Hawakuwaki hatuwaki tunajali ni lugha, ni usemi, ni rangi, tunakuwaka pamoja. Niwaka na shangala siku moja, niko naangalia kwa television information. Wakati kwa naangalia Ukraine. Nikaangalia watu ni bazungu, lakini kama vile wanafanana tabia za nani za Kiafrika. Kasa, watu mbona kwanza wanapendeza, lakini tabia zao ni kama vile za Kiafrika. Wakati walianza kuongea, nikakuja gundua kwamba ni Wakristo. Bwana asaidie sana. Wakristo mahali popote walipo, Mkristo wa kweli, mahali popote alipo, akikutana na mwingine Mkristo watafanana tu. Bwana asaidie sana. Na watasikilizana hata kama hawaongei lugha moja, watasikilizana na wataelewana. Amen. Bwana asaidie sana. Papo kitu kimoja ambacho Mungu aliona kile kinacho kikasababisha hawa watu waende pamoja. Na wafikie wenyewe hapo wanataka. Mungu akasema, kwa sababu niliwaambia watawanyike, nitawasaidia kutawanyika. Akasema, acha nishuke, nitatoa watu kitu kimoja. Na kile kitu kitawasaidia kutawanyika. Akatoa lugha, akavuruga. Kama uko nasikia leo niko nasema Kiswahili. Nuhu hapakuwa anasema Kiswahili. Kama ninasema Kiingereza, Nuhu wabukua wanasema Kiingereza. Wanisho saidie sana. Lakini kwa sababu Mungu alipenda batawanyike katika inchi, Mungu akavuruga lugha. Wako wanajenga ni batse ni jiwe, analeta msongeyo. Wanisho saidie sana. Sasa mwanzo kwa nataka jenga na mletea msongeyo, tafanya na hiyo nini? Na kumbuka siku mwaya ya kunyumba, kisi walikuwa natafuta, walikuwa nataka kujua mafulero. Pako kipindi kimoja wenzetu, wakati walitukamata, wakakusanya watu kumstari, wako na bunduki pale, wako natafuta mafulero na mubembe. Wakalogota jiwe, batu wakoserie na kutetemeka. Najua ile kipindi likuwa ni hatari ya, wakakamata lijiwe, wakakua naambia umoja, wakakita, nini hiki? Buye. Okay, wende pale. Wewe ni mfulero. Bana, wewe ni jiwe. Oh, wewe ni wa uvira, wewe pita. Pita. Huyo ni ane mvira. Bana, hii ni ewe. Oh, nini? Ewe, wende pale. Wewe usaidie sana. Baka tuchambua kufuatana nini na kisi tulisema, usemi. Bwana usaidie sana. Na Mungu wakati aliona kwamba kufanya hao watu watawanyike, acha nifuruge usemi. Akafuruga lugha. Bwana asaidie sana. Wakati lugha inavurugika, watu hawezi kukaa tena pamoja. Kila mtu ataenda tafuta mwenyewe anazungumza lugha yake. Bwana asaidie sana. Wakati Mungu alishuka na mnara ikasimama, haikuendelea tena. Kwa sababu walikuwa mapenzi yao, haikuwa mapenzi ya Mungu. Mungu akaona niwasaidie watawanyike. Bwana asaidie. Amen. Imagine kama bangekuwa mapenzi ya Mungu. Ingekuwa ile decision ambayo walikuwa nayo ilikuwa mapenzi ya Mungu. Kama hivi tuko na mnara yenyewe nafika mbinguni. Si ndio vile? Kama iko kwa sababu Mungu alisema kwamba bataweza. Wapendwa, tuseme lugha moja na usemi moja. Unajua hata shetani anakuwaka anaogopa usemi moja na lugha moja. Wakati ambako watu wanakusanyika pamoja, shetani huwa naye anakusanyika. Hapo anazunguruka. Biblia inasema kama anazunguka kama vile simba. Kwa ajili ya kutaka kufanya nini? Kutuangamiza. Wanani wa Ayubu walikuwa nakusanyika. Shetani akaenda naye akakusanyika pamoja nao. Teketeza mti. Bwana asaidie sana.
Usemi unatofautiana. Mtu anaweza kasema bila kufungua kinywa. Sindio vile? Mtu anaweza kasema bila kufungua kinywa. Mtu anaweza kasema bila kusema. Ninakumbuka siku moja tuko wakati niko Uganda, niko tuko naye na mke wangu tuko tunatembea. Nikiona miwa. Nikiona miwa resolve kwa kavile na katika kidogo. Nikiona miwa netweke na kwa na sabili na katika. Nikiona bitole netweke na kwa sabili na katika. Nikiona hembe nasikia sabili resolve na katika. Sasa niko natembea na mke wangu, tukipita kwenye miwa sitasema, lakini niangalia kusura. Wanisa wasaidia sana. Akiniangalia kusura inaona natenda rudia anaenda uza miwa. Siyamwambia wende uza miwa. Lakini kwa sababu aliona sura, inabadilika. Huyu bwana nataka miwa. Wanisa wasaidia sana. Kuko usemi ambayo inasema bila wewe hauyasema. Wanisa wasaidia sana. Papa kitu kimataki anafurahia hapa, hapa sedirapi ni nasiptu sana kwa kanisa la sepake beteli. Mwacha niseme bandugu, sinjo hili? Acha niseme. Ikiwa mnaona kwamba vita havituishi, ni kwa sababu ya umoja yetu konali. Amen. Bwana usaidie sana. Amen. Wakati watu wako pamoja, shetani hakuwaki anapenda. Anakuwaka nasumbuka njia zote zile, ili kutaka kutawanisha. Na kutawanisha na kuka nafanya nini. Na natumia lele ya Mungu, analevuruga usini. Wanisa usaidie sana. Usemi ambayo shetani nafuruka, sio lugha. Kwa sababu lugha tukisema tunajua ni Kiswahili na kadhalika. Lakini sio lugha. Tukiangalia hapa kisi tuko, pako mtu mwenye, yeye nani ukoo wake ni Mswahili. Ukoo wake ni Mswahili. Hakuna. Lakini tuzungumza Kiswahili juu ya nini? Jusie wote tusikilizane. Pako kipindi kimoja niko mkampani, wakati wana ngapi natumika kurening rows. Nani mama moja akataka kunizoea kidogo, akanambia akaanza kuniongelesha mkinyarwanda. Akasema mama ni kwa nasikia mimi ni mzuri nikisema Kiswahili. Asema sasa wewe utakuwa unasema lugha za watu wengine utakuwa mtu gani? Nikasema hii Kiswahili ni ya watu wengine. Ni uko wa ukoo wa Kifulero. Lakini nasema Kiswahili juu tusikilizane mimi na wewe. Kumbe na wewe acha ile yako na wewe sema Kiswahili tusikilizane. Wanisa usaidie sana. Wakati watu wanasema usemi moja na lugha moja, huwa wanafanya chochote ambacho wanakipangilia, kinakuwa kinafanikisha. Ndiyo maana vita haituishi wadugu. Nitakuomba tuendelee na ile umoja. Tuendelee na ile usemi umoja. Wanisa usaidie sana. Amen. Tumalizi. Sita kupeleka muda mrefu. Tusome katika Zaburi. Zaburi 133. Makumi tatu na tatu, moja mpaka ine, mpaka tatu. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Aseme, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Ndugu wafanyeje, wakae pamoja kwa umoja. Aseme, wakati watu wanakaa pamoja kwa umoja, vinakuwaka vinapendeza. Na banaza kuifananisha sasa ni kama mafuta mazuri. Kichwani pa nani? Aroni. Na ndevu za Aroni. Aseme kama verse ya pili ya tatu, kama umande wa Hermoni ushukao mlima pa Sayuni. Aseme maana ndiko Bwana anaamuru. Haleluya. Aliko amuru baraka na uzima hata milele. Watu wanapokaa pamoja kwa umoja, Mungu anakuwa anaamuru baraka. Baraka ambazo watu wako kwa moja ambao wanasema usemi umoja, halikuwaki aseme ni neema. Inakuwa ni obligation. Mungu anaoblige baraka iende pale. Ujumbe yenyewe nayo siku ya leo kwako. Ile umoja ambayo tuko nayo. Ile usemi, lugha ambayo tuko nayo. Tushikane nayo. Mungu anatufikisha mbali. Na zaidi ya yote tutapata uzima wa milele. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.